Hivi naota au mimi tu napagawa watu akili yangu? Wala hauoti. Mimi ndio nimekutoa kule ujinini na kukuleta hapa. Na lengo langu kubwa nahitaji kukupa msaada. Ha? Umenitoa ujinini na kukuleta hapa? Wewe ndo unaambia niue? Hapana, mimi sihitaji kukuua. Ila yeye zaidi ndo anahitaji wewe kukuua. Na lengo lake kutoa kafara. Kafara? Yaani unamaanisha mimi nife? Ndio. Ila mimi nimekusaidia tu wewe, nikupa tu msaada. Kwa uchague mawili. Nikusaidie, halafu wewe mpenzi wangu au unahitaji kwenda kule ukatoa kafara? Yaani mimi hapa bado unanichanganya, sijaelewa. Yaani mimi umemtoa, ina maana yule Zai mimi yule anataka kuniua mimi. Anahitaji kutoa kafara. Kwa nini amemtoa kwa ujinini? Nimekutoa kule kwa sababu nahitaji kukupa msaada. Ina maana wewe mjini sasa hivi. Ndio, mimi ndugu yangu yule kabisa. Sasa si ndo mdaniua kabisa, mdaniteketeza mimi? Mimi nakupenda ndio maana nimekusaidia wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia, unataka kuniahidi kwamba kama nitakubali kuwa na wewe utaniokoa na matatizo yote ya kule? Endapo utakubali. Kama ukikataa na kurudisha kule kule ulipotoka. Au unirudishe tena ujijini? Au siwezi kukubali. Yule jini? Ndio, kocha wewe, kuwa na mimi au nikurudishe kule? Ah, huko mimi kwa kweli siwezi kukubali. Siwezi kukubali kurudi mimi huko, mimi nilikuwa sijui niko wapi. Mimi nijiona kabisa nimekufa kabisa, mali yangu imeisha. Kama nimerudi mzima? Bwana nikubaliane na hili. Kwa hiyo naomba kwanza leo kubali kuwa na mimi na uachane kabisa na Zari. Uwekewe pamoja. Lakini unaniahidi utatekeleza vitu vyote hapa, mimi shida zangu zote, mateso, mke wangu nitamrudia, wale ndugu zangu wote watakaa salama. Kile unachokitaka usijali. Unani promise? Ndio, hiyo ni kazi ndogo kwangu. Basi sawa. Mimi kwa design hiyo sina kipingamizi. Mimba ya jini nyoka. Yana ya maisha, nateseka sana. Haya alikuwa sio maisha kuishi mimi. Mimi basi tu nimekuja kujishikiza baada ya kuona kule mauzauza. Hii yote ni dada yako anatusumbua. Sasa kabla ya kunisaidia vitu vingine vyote ambavyo umeniahidi, nilikuwa naomba kwanza umsaidie rafiki yangu Alistair. Anateseka sana. Anaumia, haoni, anaona focus, yani haoni kabisa. Anaona chenga, maruweruwe. Niko naomba umsaidie aweze kuona. Ukimsaidia Ali, kuna mjomba. Mjomba kama bubu. Sijui nani kampatia ule bubu. Ila ni dada yako huyu. Huyu atakuwa ni huyu. Ndio atakuwa kampatia bubu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwasaidie hao watu. Ukiwasaidia hao, haya mambo mengine tutaangalia kwa taratibu. Lakini kwanza hao wapone. Wakae vizuri. Sawa, usijali, nitakusaidia. Ila nitaanza na Ali kwanza. Mjomba wako baadaye. Ali hana umuhimu kama mjomba. Labda nikwambie kama mjomba. Yaani mjomba ni muhimu kweli, kwa sababu mjomba ananipenda sana mimi. Mjomba ananipenda na ananipenda kupita maelezo. Wewe na mimi bila mjomba wote ningekuwa nishakufa, nishapotea hapa duniani. Kwa hiyo mjomba ananisaidia sana. Kwa hiyo tungeanza na mjomba, tuanze na mjomba aweze kuangalia, aweze kueti kuangalia tena, aweze kuwa kuongea vizuri. Sasa tunamsaidia na Ali. Wewe haumjui mjomba wako vizuri. Laiti ungekuwa unajua, basi usingejitetea kumsaidia. Lakini tunaanza na mjomba. Sawa, usijali, nitakusaidia. Mjomba bwana, maisha haya bila mjomba isiwezi kutendeka. Mjomba ni mama eti. Mjomba unaweza kutibu kwenda kunyonya kwa mjomba. Kwa hiyo mjomba vile msaidie. Subiri kidogo, nakuja. Kuna mtu anataka kupambana naye.
Sikawa nimeruka mkojo na naenda kukanyaga mavi mimi. Labda ngo tuone. Kama mwanamke kaka kutoka 2000 anaanga kakofi kabisa. Kaenda kupambana na nani sasa hivi? Kwa kwako. Nini kwa kuzurula wewe? Sasa unaenda wapi huko? Mimi naenda kwa rafiki yangu hapo bondeni, mjomba anasikia anaumwa, nimepigiwa simu saa hizi. Wema lakini. Wema utoke wapi? Wema utoke wapi? Yaani mwanangu, mimi nashangaa sana. Yaani ama kweli tenda Wema uende zako singoje shukrani. Binadamu hawana shukrani. Mjomba. Leo umekuja na methali vipi kwani? Kakaako akunifanyia mimi vile? Kufanya nini Ibra? Kaka yako kunifanyia nini bila nakuuliza? Mjomba ndo uniambia amekufanyia nini Ibra? Au mimi nafanya kosa kuishi hapa, eh? Au nikaishi Kenya? Bora nikaishi Kenya, eh? Naivasha kule, Nakuru, Kisumu, Eldoret kule, Nairobi pale, na ndugu zangu mimi. Bora nikaishi Kenya kuliko kuishi hapa. Mnaninyanyasa nyinyi, wewe na kaka yako. Sasa mjomba, unajua unaniacha njia panda? Oh, mara uende Kenya, nani kakwambia tunakufukuza sisi? Tumekunyanyasa kwa lipi? Tumekufanyia sana kidnali pia. Sikiliza. Kaka yako alilituma lile jini lake ili linitie mimi ububu. Sasa huyu mtu anawaka. Unasema huyu mtu umewaka huyu moto. Sikiliza mjomba. Ina maana wewe ule ububu wote Ibra ndo alituma jini. Ibra, kaka yako. Ibra mimi nimemkosa nini mimi? Yaani kama kweli mjomba ndo alofanya hivyo wewe mpaka kuwa bubu vile. Mjomba anakosea. Anakosea sana. Mpaka najuta. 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 Bila mimi angefikia bara yule. Yaani. Hivi tunapoongea tulivyokuwa tunaongea siku ile kama tuna nani hatuna uhakika lakini kumbe ni kweli mjomba. Na mbona siku ile kwenye kao kusema kama nani Ibra ndo alituma jini? Sasa wewe una wazimu kweli wewe. Mimi ndo ningesemaje pale? Si unajua kama mimi nilikuwa bubu? Ah. Bubu wewe ni wewe. Mjomba nimechanganyikiwa nisamehe. Sasa sikiliza, hebu tuachane na hayo. Sasa mimi ninachotaka sasa hivi ni mkandike chuma kweli kweli yule Ibra. Potelea mbali kama ni mtoto wa dadangu, kama ni mwanangu mimi sijali, potelea mbali. Lakini mjomba yule ni mwanao ujue. Sasa ukisema unamtandika chuma ina maana tena unazidi kutududimiza na kutupa mizigo mingine tena. Kwa nini usisamee tu mjomba? Wanasema samee mara 70. Sikiliza. Mtoto akikosea sanaadhibiwa? Ndio anaadhibiwa. Sasa je, yule lazima aadhibiwe lakini kabla ya hapo kuna lile jini lile. Anaweza kalituma tena. Sasa mimi ninachotaka wewe unisaidie. Unajua wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe una akili afu mimi ndo nakuaminia kweli wewe ni wewe. Kumbe unajua hilo mjomba. Yaani wakati mwingine natamani wewe ndo ungekuwa Ibra. Ibra sasa mjomba sasa kukunitukana. Mimi ningekuwa Ibra. Ngoja. Nataka umtafutie mganga. Ni mganga kwa kweli yani. Anizindike mimi. Yaani kwa hilo tu mjomba, ondoa shaka. Kuna mganga mmoja huko bondeni. Yaani yule mganga ni kiboko. Mjomba anasaidia watu. Mjomba watu wanapona kupitia yule mganga. Vicha. Sijui wenye mashetani, wenye sijui kupata nini, anawaponesha. Kwa hilo tu mjombangu, limeisha. Sasa mimi nachotaka, anizindike mimi, anipe zindiko. Hata lile jini lile, likija, lidunde tu, lirudi huko huko. Yani ule mjomba ashindwe. Anaweza chochote, yani hata ukitaka uogopeke mtaani, ule anafanya. Sasa sikiliza mwanangu, mimi na wewe sasa hivi, letu liwe hili, moja, tushirikiane. Sawa, kaka yako yule lazima apate adhabu, mimi mjomba yenu mimi kama mama yenu. Kwa nini anichizichize? Lakini mjomba, kwa nini umpe adhabu Ibra? Wewe jifanye tu jizindike, waenda kwa mganga ili hata kama atakutuma kinanicho. Yaani mimi sijafurahi mjomba. Sasa kuweka ububu vile kama cha atail. Kuna boboja maneno kama ndio unajifunza kuongea mjomba. Unaweza kana vipi? Yaani. Sasa mimi nataka unipeleke kwa huyo mganga sasa hivi. Nataka nizindike. Yaani mimi nakupeleka mjomba hata saizi. Twende mimi na wewe. Basi haina shida. Wewe twende sasa hivi. Nataka nizindike, alafu Ibra nimkandike kitu. Wewe twende huko. Haiwezekani. Ni marafiki majirani, hatuelewani. Tabu na dhiki, chakula kiki, kisa mtu fulani.
ndugu na marafiki hawaelewani. Mama! Nina hasira sana leo. Tena nina hasira sana. Na nimekuja hapa kwako nina ombi moja tu kutoka kwako. Na ni lazima unisaidie. Ninaomba unipe damu yako angalau kidogo tu ili nikamue Ibra. Kwa sababu kanikaa sana. Kaniuzi kupitiliza. Sasa damu yako wewe ndio inaweza kunipa mimi nguvu. Nataka nimchune ngozi akiwa mzima mzima. Je, utanisaidia? Wewe unaje? Sijaje hapa kwa masiala leo. Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiki kisa mtu fulani, ndugu na marafiki hatuelewani, kila msichana akipita kumbuku hapa usimuelewani. Ndugu yangu Jini amenitokea hapa ananiambia Jini anataka damu yangu. Bwana ndugu yangu nimemwona Jini live bro, bila chenga ninamwangalia na ananiangalia bro. Hivyo Moze una akili kweli? Yaani mimi nimekaa hapa gari limezima ghafla inanipa pressure. Na wewe tena unakuja unaniambia umeona Jini, unajua Jini wewe? Baba nisikilize nikwambie. Yaani wewe ungechanganyikiwa. Mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi bro. Nimemwona Jini live bro. Jini amenitokea hapa ananiambia Jini anataka damu yangu bro. Damu yangu mimi imepoa. Na mambo ya damu bro. Imepoa eh? Bro, mimi ili japo limenitatiza sana kichwani. Yaani akili inaruka ruka. Yule Jini ameniambia amenipiga hadi vibao. Angalia shavu dodo. Nipigwe. Vibao. Unaonaje? Unajua mimi kwenye jambo langu sipendi. Yaani mimi sipendi masiala, unajua niko kwenye jambo langu napenda kama mtu awe serious. Wewe unaonaje? Baba nielewa, mimi nimeona Jini ujue. Wewe unaonaje? Unajua bro, kama nilikuwa labda unakukosea, naomba nisamehe ndugu yangu. Naomba nisamehe. Tufanye yale yameisha ndugu yangu. Wewe unaonaje? Wewe unajua sio mtu wewe. Wewe unaonaje? Mimi niko nakuona mtu wewe. Wewe unaonaje? Wewe sio mzima babu. Afu unaniboa mimi, usiniambie unaniboa. Wewe unaonaje? Umeona eh? Wewe nakwambia je, kuanzia leo mimi na wewe basi. Wewe unaonaje? Na namba yangu ufute. Wewe unaonaje? Usinizoee mimi. Wewe unaonaje? Anaonaje babako? Wewe unaonaje? Mbavu mkubwa wewe. Yaani nyinyi watu tukio tumechanganyikiwa, tuna matatizo yetu, tunakuja kuomba ushauri, unasema wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Sasa na wewe kimekulamba leo, kimekukuta. Sasa na wewe unaonaje? Unaonaje kwa mfano? Taujinga. Na sasa hivi kila ukija, wewe unaonaje? Ibra, wewe unaonaje? Chini ni Ibra, wewe unaonaje? Yaani hiyo tabia utajirekebisha tu. Wewe unaonaje? Unaonaje inatukana vipi sisi? Mbavu kweli ya. Tamaa imempoza. Tamaa. Ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye. Hapo kauli itakuisha wewe. Na.
Nasema jeuri itakuisha. Mjomba, kuna nini kinaendelea? Sijui. Kwa nini unamjua wewe? Mimi simjui, nikuuliza wewe. Kwanza ukumbuke. Hizo mali unazo zitamira kuzirazira hizo. Mwisho wa siku utazitapika. Mjomba, mali? Na jasho la mtu. Aliendi bure. Na hiki chakula unachofosi kukila. Hiko siku utakitapika. Achana naye bwana, achana naye tu. Shida ni chakula na chakula cha kwako, si ndio? Kwa hiyo kwa kweli ndio unasema nimekuchoka. Wewe unaona raha hivi kwa shosha vyombo kwenye nyumba mwanzi? Unaona raha? Sasa nifanyeje dadangu? Mume wangu ndio huyo anitaki. Matatizo ni yale, sio kwamba unayajua, unayajua dadangu, unayajua. Ah, hiyo talaka mimi sijaelewa kwa kweli. Yaani hiyo talaka hata muhuri haina. Talaka hiyo kweli? Taraka, na ukalizika ukarudi naye, nimepewa taraka. Shoga, siwezi. Yaani asubuhi chai, chini mandazi, chini nini nikuhesabie kila kitu, mchana ule. Fanya mchakato, urudi kwako. Urudi kwako. Umeelewa? Taraka sijaelewa hiyo. Dada. Kama umeamua hivyo, iko sawa. Mimi nashukuru. Tena kulala hata kundini. Madam unitaki. Polini. Kwa hiyo yani ukalale polini kisa kuambiwa hiyo taraka. Taraka ieleweki bwana, rudi kwako. Haina hata muhuri wa mjumbe. Taraka gani hiyo? Aondoke tu mzangu. Sasa mjomba, kwa mganga tumeshafika, ni pale. Ndio pale? Umemwona? Ndio pale. Yule anaonekana mganga kweli yule. Yule si nimekwambia kiboko mjomba. Sasa sikiliza. Pale hatutaki kwenda wote. Wewe nisubiri hapa hapa. Kwani ni mjomba? Mimi si mjomba wako. Afu mimi mtu mzima. Sio kila kitu ninachoenda kufanya pale wewe ujue. Mjomba. Lazima kuwa kuna mipaka. Mipaka lazima iwepo. Sawa? Tumetoka wote vizuri kwa nini unakatalia? Usinitibue sasa na wewe usinitibue. Nimesema nisubiri hapa. Basi nienda utanikuta mjomba. Nisubiri hapa hapa. Hodi hodi bwana mganga, bwana hodi hodi. Mganga? Bwana, yani mimi nina bahati kweli kukukuta. Nina bahati kweli kweli. Bwana mganga unavuma wewe. Yaani wewe unavuma wewe huko kote. Kote huko unavuma wewe. Yaani wewe mganga wa kweli wewe. Wewe kwanza mtu shati. Yaani joto, unajua kuna joto kali bwana mganga. Juzi mimi nilikuwa Kenya.
Meno ya nani kule wapi unapaita Eldoret kule. Nikatoka hapo nikaenda Kericho kule, nikapitia Naivasha. Kuna hali ya hewa nzuri. Wenzetu wamejaliwa wana hali ya hewa nzuri kule Kenya. Lakini hapa da, da hapa, yuto. Mganga, mimi nimekuja na shida. Yaani shida zimenifika hapa, hapa. Unaona bwana? Mimi na mtoto wa marehemu dadangu. Unaona bwana? Alichonifanyia yule mtoto mimi, alichonifanyia yule mtoto? Wallahi yule mtoto alichonifanyia mimi yule, dunia haipendi. Dunia haipendi. Kantia mimi ububu, ububu. Hivi unavyoniona hivi, mimi nilikuwa bubu. Siongei, sisemi mimi. Kantia ububu hivi hivi kabisa mimi. Mimi na utu uzima huu. Sasa kilichonileta hapa, nataka yule mtoto yule nimnyoshe. Nimnyoshe anyoke. Sasa kilichokuleta hapa ni? Sasa hapo hapo. Hapo hapo bwana mganga. Mimi ninachotaka kwanza kabisa unipe mimi zindiko. Yale zindiko lile, zindiko lenyewe ndio zindiko, zindiko kweli, zindiko chuma. Unaona bwana? Kwa sababu gani unajua mganga mimi nasema hivi? Ili mtoto ana jini. Sasa ile jini lake lile waga nalituma. Ndio hilo. Alilituma likanitia mimi ububu. Unaona eh? Sasa nataka unipe zindiko. Lile jini likija linadunda tu ting, linarudi tena huko huko. Unaona bwana? Alafu baada ya zindiko sasa unifanyie mambo fulani fulani, yule mtoto yule nimtie chuma, ikiwezekana afe. Afe. Alafu mimi nilise mali zake. Wewe una wazimu eh? Sura nzito kama bomu la nyuklia, yani una roho mbaya. Umekuja hapa kimbia mbea, yani mbea kuliko hata mkeo. Mtu gani una mdomo mwingi hivi? Asa ndio nilikuwa nakuelezea bwana mganga. Maana unajiamba umekuwa kama ndio mganga kilingeni. Ha unataka kukusini kizongo si kidude gani? Wewe ndio Mungu. Yani unipe kinga, zindiko wanasemaga, kinga ili nisije nikazulika. Ndio hivyo. Uzulika nani na kati yote unayajua? Mwenye kuongea sana basi ujue anayajua. Unadadalika kama bisi kwenye sufuria. Asema unachokitaka wewe nini? Maana unamenichanganya, umeniletea ese hapa, umeniletea hotuba hivi tunafanya gradu. Mimi ninachotaka unipe zindiko, unizindike mimi. Unizindike. Yaani lile jini lile likija kunizuru mimi linadunda linarudi tena. Lisiniguse mimi. Wewe bwana, alafu baada ya hilo zindiko hilo yule mtoto Ibra, yani mtoto wa nani wa mali dadangu mimi. Yaani ni mloge, ikiwezekana afe kabisa, afe, atokomee kabisa, afu zile mali zake zile nilisi mimi kwa sababu mimi si mjomba. Mimi ndio mjomba, nimemlea kwa shida yule mtoto. Kwa hiyo mali zake mimi zinanihusu mimi. Yeye kuna watu wana roho mbaya kama rais pia. Ha? Wewe umezamilia. Sasa wewe unataka zindiko? Wewe unataka zindiko? Watu kama nyinyi tunawapenda. Tulie nikuzindike. Maana Mungu umuone. Chake alipokomaa. Yuko manganyu kama ugwamboji. Kikofia manu. Utafikiri yoga ya sumu. Huyu mganga anaonekana ni mganga wa kweli. Yaani anaonekana tu. Mganga wa kweli. Anaonekana mbona? Kaenda kunichukulia zindiko. Kero zindiko takwa zindiko kweli kweli hilo. Nakoga, akinitia nakoga mwili mzima. Yaani nakunywa nakoga. Ah! Zindiko si mchezo. Mimi najua mazindiko. Zindiko mimi najua. Si mchezo. Hey, mimi sitaki mchezo. Yaani nimeamua mimi kwa kauli nimeamua. Ama zake, ama zangu ile mtoto. Lazima mimi nimlaze. Sasa wewe mwenye uso mzito kabu mla nyuklia wewe. Wewe unataka zindiko? Ndio mama ndio. Koja bwana. Nipe. Wewe unataka kujipangia matumizi? Wewe una wazimu. Sema tawile. Tawile. Sema nyambombo. Nyambombo. Nyamdindi. Namna hiyo. Hapa mambo isipoenda sawa ndugu yangu kakulia gesi. Bwana mganga. Watu kama nyinyi mimi ndo nawapenda. Mbona ile zindiko kama lina chumvi chumvi? Lina chumvi chumvi wana chagua aza. Ovyo. Unachagua ladha. Wewe unachagua ladha zindiko. Ovyo, ungejitengenezea mwenyewe basi nyumbani kama unataka vitu vitamu. Vitu vigumu vinaenda kiugumu. Hayawani. Mwanangu. Mbona nikana zindiko kama sio nchi hii? Sema tawile. Vitu vya kule vinatoka mbele. Tawile. Ovyo. Mwanangu. Nini? Zindiko kama la vuguvugu, alafu kama lina chumvi hivi. Wewe unataka vya kupoa? Si ungeenda kujitengeneza mwenyewe kama kweli hodari. Umetaka zindiko, umekuja kufuata zindiko, tulia pale zindiko. Ovyo. Unachagua laza. Kwa sababu gani? Mimi sijawahi kukutana na zindiko kama hili lakini. Hayaoni, ndio kitu kipya niu.
Hili jipya hili. Wasa wataka mali? Basi sawa. Unajikuta wewe gaidi? Kama zindiko jipya? Sawa mwanamganga. Uso mkavu. Gaidi ya mini dada. Sema tawile. Tawile. Nyambombo. Hamna hiyo. Ukitaka lazo utapata kwa mkee mbwa. Hino kaondoka unasubiri nini? Ndio tayari. Ha? Sawa mwanamganga. Ovyo unachagua waza. Zindiko. Mnataka vitu vigumu mnakuja kuchagua waza. Mambo mazito yanaenda kiuzito uzito. Sawa bwana mganga, sawa. Sawa bwana mganga. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa bwana mganga. Nimekuelewa. Hii zindiko mbona kama? Mbona kama? Cheki alivyopagawa. Watu kama nyinyi tunawapenda. Kuja hapa. Sema jikuta mahali yani. Mmekutana na mganga Taaila. Kaseme nalo kojo hiyo. La moto! Liko winji winji. Hayawani. Usokapa kashume. Tama imempoza. Hivi unajua ni muda gani ambao nimetumia ili kumiliki Ibra? Dada, unajua nasijana kumpenda Ibra. Natamani anione. Kama haiwezekani. Tena haiwezekani hata kidogo. Yule ni wa kwangu mimi daima. Tena milele. Sasa nisikilize vizuri ndugu wangu. Mimi na wewe ni ndugu. Tena ndugu wa damu. Tunapaswa kushirikiana ili tumwangamize. Tumuue. Ili tuweze kujenga upendo wetu vizuri. Sasa dada, nataka tufanyane. Hizo. Umuite haja. Tumuue wote kwa pamoja.